Nimefurahi juzi nimeona mwandishi mmoja hapa wa Star TV ana masters lakini ameanzisha mgahawa wake unaitwa sijui Makande kitu gani. Na kama anatoa wito anasema ningefurahi kwenye restaurant hii ya mtu mwenye masters mwenye passion ya kupika. Mheshimiwa Rais akija Mwanza aje kula makande yanayopikwa hapa. Nikasema Rais ana mambo mengi, nitakwenda kula mimi kwa niaba yake. Nashukuru sana chombo cha News Updates. Bila nyinyi perhaps isingemfikia mkuu wa mkoa, so naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwenu. Nilivyosikia mkuu wa mkoa anasema kwamba nimefly, unaweza kawa na degree sawa, unaweza kawa una masters sawa, lakini nimefurahi kumuona dada alikuwa mwandishi wa habari leo hii amefungua sehemu yake, si makande nini. Yani that was, sijui nikwambieje, yani it was something kwangu. Namni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media, ikiwa ni tarehe ya 2 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Tumerudi tena hapa Sanane Island, mahala ambapo dada Tupokigwe Ambwene ambaye alikuwa mwandishi wa habari wa Star TV kwa takriban miaka 10 yupo hapa akifanya biashara yake ya kuuza makande. Sasa tulifika hapa kwa mara ya kwanza kuzungumza naye namna ambavyo ameamua kuingia sasa katika kufanya biashara hii ya makande, kipi ambacho kilimsibu zaidi, lakini sababu zilikuwa ni zipi za kutoka Star TV. Akaeleza hapa mengi kweli. Sasa taarifa hii ikaenda mbali kabisa, ikaifikia serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda akatoka hewani akazungumza na vijana katika kongamano lile la generation ya Samia. Akazungumza pale umuhimu wa vijana kujiajili na kufanya mambo kadha wa kadha, lakini pia akiondoa kabisa dhana potofu ambayo ipo kwa miongoni mwa vijana na watu katika swala hili la kujiajili, na baadaye akatolea mfano wa swala hili ambalo amelifanya dada Tupokigwe kupitia News Update Media, kwa maana ya kujitangaza sasa kwamba rasmi sasa anafanya biashara hii ya uuzaji wa makande. Tumerudi tena hapa leo kuzungumza naye tuweze kufahamu namna ambavyo amepokea taarifa hii kutoka serikalini. Kipi ambacho amekifurahia zaidi ataeleza hapa. Karibu sana. Asante. Kwanza habari za leo na namna ambavyo unajisikia mpaka hivi sasa? Nzuri na karibu tena. Nimefurahi kuwaona tena kwa mara nyingine. Karibuni sana. Tumeona taarifa hii imeenda mbali kidogo na mkuu wa mkoa. Tumeona ametamka pale tamko kwamba ulizungumza kwamba unatamani Rais Samia aje aonje makande yako, lakini akasema kutokana na majukumu mengi ambayo anayo Samia, yeye atakuja kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kauli hii umeipokea kwa namna gani? Kwanza ile siku natumiwa ile klipu, nilitumiwa na Binagi, ni mwandishi wa habari pia. Akanambia nina surprise yako, nikamwambia nitumie. So akanitumia ile klipu. Yani kwanza nilipata goosebumps, yani nilitetemeka, sikuchukulia kwa udogo, nilichukua kwa kubwa sana, na niliona jinsi gani serikali ya mama yetu ambavyo inatusupporti wapambanaji wajasiriamali. So nilivyoiona ile klipu, cha kwanza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hicho, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, lakini pia nashukuru sana chombo cha News Updates. Bila nyinyi perhaps isingemfikia mkuu wa mkoa, so naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwenu. So nilivyosikia mkuu wa mkoa anasema kwamba nimefly, unaweza kawa na degree sawa, unaweza kawa una masters sawa, lakini nimefurahi kumuona dada alikuwa mwandishi wa habari leo hii amefungua sehemu yake, si makande nini. Yani that was, sijui nikwambieje, yani it was something kwangu. So mimi nilifurahi na ninamkaribisha sana. Pengine namna ambavyo tulivyokuwa tumeanza kuja kuzungumza na wewe, siku ambayo tunazungumza na wewe, matarajio yako yalikuwa haya kwamba pengine taarifa hii inaweza ikafika kwa umbali kwa namna hii? Yes, kwa sababu mimi ninaamini sana kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni kila kitu. I've been there for so long. Kwa ukitaka jambo lako liende viral, lazima utumie media. Unatumia media gani? Hapo ndo tatizo. So mimi wakati News Update wamekuja hapa,
trust yangu ilikuwa ni 100%. Nilikuwa najua kabisa hiki ambacho tunakifanya impact yake itakuwa very positive na itapokelewa vizuri, kwa sababu ya chombo chenyewe. Vijana wanaofanya kwenye iko chombo ni vijana ambao wanajua namna gani ya kupeleka habari, imfikie nani, saa ngapi, niandike nini. So mimi nilikuwa nina imani kabisa kwamba ile habari ambayo tunaitengeneza siku ile itakwenda viral, itafikia wahusika. Yeah. Huko imekuwa haraka sana. Ni Machi 26 tu hapa taarifa hii tumefanya kipindi hapa, na leo hii tayari ni kana kwamba kuna matumaini makubwa sana. Lakini hali hii ipo tofauti kwa watu wengine. Kuna mwingine anaweza akafanya hivyo lakini kwa muda mrefu sana asionekane. Pengine unamwambia nini huyu ambaye kwa muda mrefu anahisi hajaonekana na wakati mwingine anaelekea kukata tamaa? Kwanza mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So hii ilikuwa iwe hivyo na imekuwa hivyo. Yaani kila mtu ana kudra zake. Yaani siwezi kujifananisha na mwingine. Kuna mtu mwingine ambapo habari imetoka siku ile na reaction ingetokea siku ile. Kuna mwingine ndivyo imetake 1 week, kuna mwingine inaweza ikachukua some months. So mimi ninaamini katika kudra. Yaani kila kitu kinapangwa kutokana na Mungu mwenyewe anavyotaka. So uharaka wa habari yangu kuwa ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru imetokea kuwa hivyo, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kumpa kibali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kuona. Kwa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea, vitafanyika, kwa sababu kwa kutokana na tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba vijana mmesoma ndio, msikae kila siku mnalia kuhusu ajira, lakini wewe umejisaidia vipi? Kitu gani umefanya? Umetoka nje ya box? Manake usitoka unakaa chini kwamba mimi nina vyeti vitakusaidia nini? Toka nje ya box, nenda kapambane, angalia kitu gani unaweza kufanya. So kila mtu lazima tupike, hapana, lakini kuna kazi za mikono nyingi sana. Ndio maana sijui watu wengi wako hawajamuelewa nini waziri mkuu anataka, lakini maana yake kubwa ni kwamba watu wafanye kazi za mikono yao, wajiingizie kipato, na kila biashara ina wateja. Mimi leo napika, lakini nina uhitaji wa vitu vingi ambavyo napata kwa watu wengine. Kuna watu wanasuka, nitakwenda kusuka. Kuna watu wanatengeneza sabuni, nitahitaji sabuni. Kuna watu wanashona nguo, nitakwenda kushona. Siwezi kufanya mimi vyote. Kwa hiyo wakati anasema watu waende VETA, wa Tanzania wengine walimkoti vibaya, kwa sababu mentality yetu sisi, makuzi yetu sisi, tumekuzwa katika kuajiriwa, sio kwenye kujiajiri. Ndio maana mtu anashtuka sana, dada hizi kuwa na masters leo anapika makande, au ana masters leo yuko anashinda jikoni. Lakini kazi ya mikono ni kazi nzuri sana ambayo haimtupi mtu. Kwa mimi na washauri wadogo zangu, kama kuna dada zangu, kuna kaka zangu out there wamekaa wana vyeti wanalia kwamba hakuna ajira. Ajira sio lazima wewe uajiriwe. Wewe unaweza kuajiri wengine. Unaweza kuwa msaada kwa watu wengine. So mimi rai yangu kwa Watanzania wengine, wawe wazazi ama vijana, leta tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu lilikuwa linamaanisha kwamba tutoke nje ya box, tujiajiri wenyewe, ili mwisho wa siku tukuze pato la taifa letu. Unaona? So mimi pia ninampongeza Waziri Mkuu. Natumaini siku naye akifika Mwanza aone vijana ambao tumepokea tamko lake positively na tunalifanyia kazi, na it's very okay kuwa hivyo. Lakini namkaribisha pia mkuu wa mkoa sana, siku akiwa free aje. Ni ngumu kiasi gani mtu kusomea kitu fulani na kuja kufanya kitu kingine tofauti na kile ambacho umekisomea? It's very hard. Kuna kusomea, alafu kuna passion na kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukasomea, mimi mdogo wangu, wae nikupe mfano mzuri. Mimi mdogo wangu anayenifuata, yeye amesomea Bachelor of Economics UDOM. Lakini since amesoma Bachelor of Economics, kazi ambazo yeye anafanya ni kazi za communication issues. Umeelewa? Na hajasomea hizo, lakini amesomea mambo, lakini ana perform vizuri sana kwenye issues za communication, photography na vitu kama hivyo. Na leo sasa hivi anavyoongea amefungua media yake kwa ajili ya photos, documentaries na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukasomea kitu fulani, lakini je, passion yako inakupeleka kwenye kile kitu? Labda alisoma kwa sababu ya shinikizo la wazazi, au alisoma kwa sababu ya marafiki zangu wamesoma kule, lakini moyo wake ulikuwa ni nini? Kwa maana anasema wazazi pia waache watoto wachague, wasomee kile wanachokitamani. Mimi leo nina mtoto, nikiona passion yake labda ni playing netball, sitakuwa na haja tena ya kumfanya aanze kuangaika kuruzi a lot of years shuleni, kama ninaweza kumpeleka kumuendeleza kile kipaji ambacho end of the day kitamuingizia kipato. Kwa hiyo mimi ninaomba kasa wazazi, yani ninaomba kasa na ninalia nao, yani kama wataweza kuwapa uhuru watoto wachague kitu ambacho wao wanataka. Usiniambie kwamba mimi naenda udokta wakati mimi sina passion ya udokta. Anaenda anasomea udaktari, end of the day aenda akafanyia operation ya mguu kwenye kichwa.
Umeelewa? Kwa mimi naomba kabisa yani tuamke vijana, tupambane, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia wakazi wa Mwanza, fursa ni nyingi sana. Tumuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunatarajia hivi punde mkuu wa mkoa atafika hapa kwa ajili ya kuonja makande yako, lakini kutakuwa na viongozi wengi sana ambao wataendelea kuja hapa Mwanza. Neno lako ni lipi kwa hao ambao wataendelea kuja hapa? Kwanza nitakuwa very humbled, nitashukuru, nitafurahi, na kama nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao pia nitaweza kuelezea changamoto ambazo vijana wanakutana nazo, lakini nini tufanye kuweza kuleta hali ya amsha kwa vijana, wanawake, mabinti katika mkoa wetu wa Mwanza. So wao kuja huku kwangu mimi kwa kunisapoti ni kunipa mimi hali ya kuona kwamba kumbe sijafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kumbe kweli sio lazima niajiriwe. Kumbe hichi ninachokifanya ni kitu kizuri, ni kitu sahihi. Kwa wao kuja hapa kiukweli itanifanya mimi kuwa very proud na hichi ninachokifanya. Niko proud sasa hivi, lakini kuungwa mkono na viongozi wa kiserikali is not a joke. Yani ni kitu kikubwa ambacho mimi I really appreciate. Na nikiwaona kwa kweli labda nitakosa neno la kuzungumza kwa sababu ya furaha, lakini kiukweli nitakuwa nina ile wanasema yani nitakuwa na furaha ambayo itapitiliza kiasi kwamba labda nitashindwa kuzungumza sijui, lakini nitafurahi sana. Taomba kwa aweze kufanyaje kumleta kwetu na sisi tuweze kufurahi pamoja na kuweza kubadilishana mawili matatu na tuweze kumueleza changamoto ambazo tunakutana nazo. Shukrani sana. Asante. Namni Tupokigwe Ambwene ambaye alikuwa mwandishi wa habari wa Star TV, lakini hivi sasa kama ambavyo umemsikiliza hapa anajishughulisha na biashara hii ya uuzaji wa makande. News Update Media tulifika hapa kwa mara ya kwanza tukaweza kuzungumza naye, na mara baada ya jambo hili kwenda mbali zaidi, leo hii tumerudi hapa kwa ajili ya kuweza kumsikiliza namna ambavyo amepokea tamko la mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa maana ya Mheshimiwa Said Mtanda la kuja kufika hapa na kuonja makande haya kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Rupembe, nyuma ya kamera ni Jamali Jafari. Bye bye.